Sikia hivi, unajua tusha litandika jamvi letu majirani na tunakukaribisha wewe na yule mwingine na jirani yako mwingine, unaweza ukamkaribisha ukamwambia karibu tukae wote ama tuketi wote jamvini, kwa sababu kuna mambo mazuri sana ambayo yanakuwa yanapatikana kupitia jamvi letu la jirani ambalo huwa tunalitandika muda kama huu. Tunapiga story, tunakupa elimu, lakini tunahakikisha hatuiachi siku yako hivi hivi. Tunakuacha na maarifa ama unakuwa unabadilika kwa namna moja ama nyingine. Riyama, unaamini vitu vingi ambavyo wanawake tunakuwa tunafanya kwa kiasi kikubwa huwa vinalenga kuwafurahisha wanaume ama wenzi wetu? Na hata kama anaweza kaa sio mwenzi wako, labda kuna namna tu unatafuta attention kutoka kwa jinsia nyingine tofauti na sisi. Nisifanye hivyo vitu. Wewe ndio, lakini wengine sijui, yani wapo watu wana show off, wapo watu wanafanya kumridhisha mtu, lakini siku zote nasema jiridhishe mwenyewe kwanza, alafu ndo mridhishe mwingine, kwa sababu inategemea mambo. Unamridhisha ni mtu aina gani? Pengine unavomfanyia yeye sio mambo yake, kuna kingine kabisa alichokifuata kwako. Sasa wewe unamridhisha nini? Lakini wapo. Lakini mimi hapana kwa kweli. Na ninapozungumzia hivi namaanisha kwamba mambo mengi ambayo unakuta tunayafanya ambayo mengine mtu anafanya sio kwa sababu anapenda, ila anafanya kwa sababu ana lengo la kumfurahisha mwanaume wake ama mwanaume fulani kwa namna moja ama nyingine. Watu wanaenda, unaweza kukuta sio mtu wa ushirikina, hapendi shirki, lakini kwa sababu ya kutaka labda kuvutia au kumvuta mwanaume anafanya shirki. Kwa kiasi kikubwa hizi surgery ambazo sasa hivi zimekuwa ndo kama fashion hapa nchini kwetu Tanzania, unakuta kina dada wengi wanafanya kwa sababu amvutie mwanaume kimapenzi kwa namna moja ama nyingine, au awe na muonekano mzuri ambao utamfanya mwanaume avutiwe naye. Au unaweza kukuta mtu black beauty kama DJ Navi na rangi yake nzuri, lakini baada ya siku mbili tatu unakuta kabadilika, kajichubua, kajikoboa. Unakumbuka siku moja kwa hapa alikuwa anasemaje? Wanawake weupe wazuri bwana. Akisikia vile unaona anaenda kujichubua, anajibadilisha ngozi yake. Yaani kuna harakati fulani ya mambo mengi ambayo wanawake huwa tunayafanya kwa sababu ya kutaka kuwafurahisha wanaume. Sasa kuna wanaume wengine wanapenda wanawake weusi. Amina umeniita? Amina kaniita, sio kwa nataka kusema nini, sio limemgusa au naye kuna harakati alishaye kuzifanya katika. Nimekuita. Niambie Amina, chechei. Chechei Amina. Chechei Riyama. Chechei. Na alipo popote pale disimu ije namwambia chechei. Unadhani nakusikiliza saa hizi? Lakini shajiona wa majuu. Kitu ambacho tunakizungumza leo. Ninajua. Yaani kitu cha leo Mariam pamoja na Riyama na mgeni wetu hapa, sio, unajua ni kitu ambacho tunaweza pia tukasaidiana kama wanawake, kwa sababu tumekuwa tukitumika hari, na unakuta tunatumika kinyume na utaratibu. Yawezekana hata la vitu ambavyo vinampendeza Mungu, vinapendeza nchi, lakini viko nje ya uwezo wako. Yaani wanawake, hicho kitu tunacho kwenye akili zetu kwamba tunamani wenza wetu wafurahi. Lakini unawafurahisha kwa namna gani? Unafurahisha je? Kitu ambacho unawafurahisha kipo ndani ya uwezo wako? Maana wengine mbali ya kufanya labda kujibadilisha, kufanya hiyo gari na mambo mengine, au kwenda kwa waganga, ili bari ya pamoja na Riyama ninavyokuambia, wengine sasa tunatamani tuwanunulie gari, tunatamani tuwape usafiri, yani ili mradi ya furahi yule mwenza wako. Lakini ukiangalia sasa, wewe mwenyewe huna uwezo hata wa baisikeli. Na ndio maana wanawake wengi tunajikuta tunaingia kwenye mikopo umiza. Ukichunguza mikopo umiza, Mariam na Riyama, unakuja kukuta kwamba hizo fedha ambazo zimechukuliwa huko, unakuta zote zimeishia kwa bwana. Umenielewa vizuri sana. Na bwana wenyewe sasa tunataka afurahi tu, aridhike tu. Aridhike. Lakini wewe huna wewe huvai kule kipuri, ushughuliki, mtu akikuona anakuuliza
huyu ana matatizo gani? Anafanya kazi vizuri, una ulezi unakuandama, fedha unapata vizuri, inawezekana upo hapa Crown unalipwa vizuri tu, mshahara wako mzuri. Lakini sasa unachokifanya, unamkuta bwana ana matanuzi, anatanua, ana ukaba mkanda nje, anafurahi, anaenda saluni, anaingia vizuri. Wewe mwenzangu hata mafuta yale ya nazi yanakushinda. Sasa leo, Amina, ukiulizwa nampenda, natamani awe hivi. Nenda mate. Leo mada imetugusa wanawake. Imegusa kwa sababu ndio ukweli wenyewe. Tunakwambia tunapatwa kweli kweli. Ndio ukweli wenyewe. Hizi harakati za kuwafurahisha wanaume, namna ambavyo zinaponza wanawake na kujikuta wakiingia kwenye matendo ama tabia ambazo hata wenyewe wakati mwingine hawazipendi ama wanafanya vitu ambavyo hata wenyewe nafsi zao hazifurahi, lakini anafanya tu kwa sababu anataka kumfurahisha mwanaume. Jinsi ambavyo zinatugarimu. Leo hapa ndani tuko na Dr. Elizabeth Kilili, mfanyabiashara maarufu kabisa hapa nchini kwetu Tanzania. Kapendeza leo na njano yake moja hivi amazing. Mashallah. Na wetu mda mrefu kabisa. Dr. Eliza Chechei. Chechei. Habari za siku? Njema sana. Tumefurahi sana kuwa na wewe hapa leo. Nami pia. Kuna siku tulizungumza na Dr. Elizabeth, lakini tulizungumza naye kwa simu kwa sababu tulikuwa kwenye jamvi letu tulivyotandika moja kati ya story ambayo tulikuwa tunapiga hii tabia ya wanawake kufanya surgery, kujichubua ngozi. Nini kinasababisha? Ni tatizo la kisaikolojia. Unakumbuka tulikuwa na nyoshi siku hiyo hapo? Nakumbuka. Basi tulizungumza na Dr. Elizabeth Kilili kwenye simu kwa sababu Dr. Elizabeth pia ana story yake ambayo alishawahi kushare huko nyuma na hauni aibu kuisema na kuzungumza mara kwa mara kwamba mimi bwana nilikuwa mweusi, lakini kuna kipindi niliamua kutumia vipodozi vikali, nikajichubua, nikajikoboa, nikakumbe kitu ambacho kilikuja kumletea madhara sana, lakini baadaye, baada ya kuona mambo si mambo, bahati nzuri alishtuka. Akaamua kurudi sasa kwenye uhalisia wake. Sijui alirudije au alifanikiwaje, kwa sababu hicho pia ni kigumu. Mtu akishaanza kule kutoka anaona sitaweza, ngoja nirudi, leo atatuambia. Kwanza nataka nijue, ni harakati za kutaka kumfurahisha mzee ndo zilikufanya ukabadilisha ngozi yako ukajichubua ama ni nini? Cheko kwanza. Sijui nisemeje. Sema tu. Lakini kusema ukweli, mimi kwangu haikuwa katika harakati ya kumfurahisha mwanaume. Bali ulikuwa ulimbukeni. Unakiri kwamba ulikuwa ni ulimbukeni? Kabisa, ni nakiri hicho. Kwa sababu kama kunipenda, mbona alinipenda na rangi yangu nyeusi? Ni kweli. Na akanikubali jinsi nilivyo. Sasa nini kilinifanya nikajiongeza? Ni ulimbukeni tu. Niliona wanawake wenzangu wanapendeza, wakiwa weupe. Akasema na mimi fashion isinipite. Ndio. Unajua wanawake tukifika. Kabisa. Kabisa. Kwa mfano wewe Lian ulipokaa hapo sasa hivi, umeipenda na nini ngozi yangu? Sana. Kwanza mimi nimeshangaa hata na unanavyosema kwamba alijichubua kwa mweupe. Kwa sababu haionekani hiyo dalili. Tena Lian alikuwa mweupe mzuri. Kweli, kwa sababu mimi alinionyesha picha kipindi hicho, sasa ndo ulimbukeni umeshamjaa. Ndio. Yaani alikuwa mweupe kweli kweli. Huwezi amini. Na mimi mwenyewe bado huwa siamini, yani imekuaje mpaka kaweza kurudi mpaka hii. Anapendeza, yani huwezi kujua. Alikuwa mweupe kweli kweli. Yeye mwenyewe atasema hapa. Mimi sasa kwa msemaji kabisa. Ili kuwaje na ulianzaje mpaka ukafikiria kwamba sasa ngoja nianze kujichubua ama nianze kubadilisha ngozi yangu, na ukafika kwenye hatua gani mpaka ukasema hapa nilipofika sio, ngoja nirudi kule nilikotoka? Nakwambia wewe acha tu. Ya ni kweli, baada ya kutumia vile viambato of course nilipendeza sana tu. Alafu unajua sasa hivi wenye maduka vipodozi ndio wamebadilika kuwa madaktari. Ndio. Si tunafahamu hiyo. Kila mtu anakushauri tumia hii. Tumia hiki. Kwanza naenda na kile ambacho wewe uliniambia. Ndiyo. Nanunua. Sasa unajua ngozi nazo zimetofautiana. Kweli. Kwa hiyo unaweza ukatumia kikakukubali. Nikatumia mimi kikadunda. Ndio. Sasa unapotumia kile unakuta akijafanya vizuri, unarudi tena kwa yule daktari wako dukani. Wakipodozi tunaitwa watu wa mikorogo. Anakubadilisha hiki, anakubadilisha kile. Nilitumia vipodozi, yani hata idadi yake sijui. Kwa sababu ulikuwa hata ukiingia kwenye dressing table yangu utafikiri mimi ndo muuza vipodozi. Ndio. Kwa hiyo ulikuwa unachanganya changanya. Acha kabisa. Na mkorogo una tabia hiyo mara. Yaani ukimwona mwenzio amependeza tu, kile ulichoambiwa kupaka kule unakikataa. Unataka kuambia alichopaka yeye.
Yani unaacha sasa kile ulichokuwa unaacha. Ili uwe kama yeye, lakini kama alivyosema hapa mgeni wetu kwamba ngozi zinatofautiana. Kuna ngumu, kuna laini, kuna yenye mafuta na isiyokuwa na mafuta. Kuna ngozi aina nne ujue. Kuna mafuta, kavu, mchanganyiko na kawaida. Sasa. Kwa hiyo ulitumia muda gani mpaka ukafanikiwa kubadilisha na kuwa na hiyo rangi ambayo ulikuwa unaitamani? Yaani kwamba ulitoka kwenye uso uko unatamani kuwa mweupe. Unafikia tena chukua muda hata wiki nyingi. Wewe uzimi. Kwa maana yake hiyo ni hatari. Kama unatumia kama ulikuwa ni mweusi una rangi yako alafu kaweza kutumia kipodozi fulani ndani ya wiki moja tu ukabadilika ukawa mweupe. Yaani kwanza ina maana nguvu ya vile vilivyomo ndani yake mule ni nguvu ya kiasi gani? Ya ziada. Ambao ni hatari. Ni hatari. Kwa sababu kama kitu unakipaka ndani ya wiki ushakuwa mweupe, ushapendeza, wewe unategemea nini? Alafu kitu fikiria unakipaka usoni kinakwenda kubadilisha mpaka ngozi ya kichwani. Yaani rangi ya usoni na rangi ya kichwani na kwa hii. Sasa jiulize vipodozi vinatembeaje humo ndani mpaka vinaenda kuingia huko ndani. Ni story ndefu mimi nimepita. Kwani mpaka kichwani kunabadilika? Ndiyo. Yaani ngozi, yani ngozi unavyoipaka kwenye uso hapa inakwenda kubadilisha mpaka kichwani. Kichwa nacho kinakuwa rangi kama ya kwenye ngozi. Angalia watu wanaojichubua utaona. Wewe sikumuona mtu amesuka nywele kwenye uso mweupe alafu amesuka mistari yake atuende kilioni. Ngozi yake ukaiona kwamba ina rangi nyeusi. Utaona naye ana rangi nyeupe. Ndio maana kumgundua mtu kama anatumia mkorogo inakuwa sio rahisi sana mwanzoni anapoanza. Lakini baadaye sasa vikianza kufanya mashigoro mageni yake. Ndio. Ndio utagundua sasa hapa kuna kodi edit. Mariam unayajua mashikolo mageni? Unayasikia tu ndo haya sasa. Ndio. Wewe kilikupata nini baada ya kuamua kujibadilisha na ukaamua kurudi sasa kwenye rangi yako ya asili? Kwa sababu haya maamuzi huwa yanakuwa magumu. Unajua ukishapendeza baada ya labda umejipaka si lotion, si cream ukawa mweupe, kuna mngao fulani ambao kiukweli kujikubali kusema sasa narudi kule kwenye usi, kwanza lazima upitie mchakato wa kufubaa. Kabisa. Sasa kukubali kupitia kwenye mchakato wa kufubaa mpaka kuja kuipata tena rangi yako ya awali, najua sio kazi rahisi. Ilikuwaje mpaka ukaamua kurudi huko ulikotoka? Nini kilikupata? Unataka kujua? Ndio. Mimi na jirani zangu hapa tumetaka. Mimi nayo na mimi naye naonjaga onjaga hivyo. Naonjaga onjaga shoga yangu. Amina sijui vipi. Uko serious? Tunataka kujua. Kwa kweli mpaka chikipala unachokiona hapa watu wanasemaga Dr. Squeezy ananyoa kipala sijui kwa maneno mengi anasemwa. Lakini yote hii ni changamoto ambayo nimekutana nayo kupitia viambato sumu. Changamoto ya kwanza ilinikuta mimi mwenyewe. Nilipata changamoto kubwa tu ya kutosha. Nikaweza kupata operation za kutosha ya kichwa, ya pua. Lakini kwa sababu ya vipodozi. Yes. Maana nimekuuliza unataka kujua? Ndio. Sumeuliza. Subiri unyolewe. Ndio. Yeah, kwa hiyo nilipata changamoto kama hizo na mwisho siku niliishia kwenye kansa. Lakini ninayeongea hapa sina kansa sasa hivi. Kansa iliondoka. Na changamoto nyingine katika mwili wangu nilipata vidude wanaita visonzo. Niliota visonzo kama vyote. Vinakuwa vyeusi vile vyeusi vile. Paka chini ya matiti kwenye tumbo kote huko kulikuwa na ambavyo mwanzo kukuwa navyo. Kukuwa navyo. Na nikapata pia stretch mark kwa Kiswahili unasemaje? Michirizi. Ya mimi nilikuwa nikivua nguo hapo nakimbia. Sifai hata kwa bure. Mikono hiyo utafikiri mimi nilikuwa nalima. Ziliota sugu humu. Umu kwenye vidole. So unajua unapolima kama unalima sana unapata sumu. Humu kote mkulikuwa kuhusi ya kufai. Viwa vinaonekana. Si tunaona watumiaji sugu wanapokuwa. Jamani acheni. Nipasuko sasa kwenye tumbo kwenye mapaja. Sasa nikafika mbaya nikana rangi mbili. Ndio. Kama hiliki. Hiliki na rangi mbili. Au papo ipasue kule. Si nje. Unaona brown kingi ndani. Mwisho wa siku chunusi kama zote. Vipodozi vikadunda. Kila unachopaka ngozi sasa inakataa. Ngozi ikakomaa mzee ana afadhali. Yaani nilikuwa na rangi siwezi kuzielezea. Kuna kuna ukijani fulani unakuepo. Nimeshawahi kuona hiyo. Kuna wekundu fulani unakuepo, kuna weusi fulani unakuepo. Afungozi linakuwa kama la mzee.
Alafu nikapata nikawa nimepata nini naitani ama kunyanzi. Ai jamani mimi nilitisha ilikuwa kama mzee. Yaani nikafika mahali nikasijikubali sasa mimi mwenyewe. Ukipita juani inabidi utafute koti, uvae koti au uwe na kitenge. Na joto pili. Joto wakati inabidi likusamee tu. Ili yule ngozi isiungue kwa sababu ukiungua unakuwa mkundo. Kwa hiyo mwisho wa siku sikuishia kwangu tu. Nikaumuumiza na mtoto wangu. Mtoto nilimzaa mwenzenu nyie mimi mpaka nilijisikia vibaya. Mtoto alizaliwa kama ya brown hivi, si brown. Ngozi ikawa kama ya mtu mzima hivi. Kwamba ulivyokuwa unatumia ulikuwa bado mjamzito, kwa hiyo kamuathiri na mtoto aliye tumboni. Yes. Yaani unajua unapotumia vipodozi vya mpato sumu, ndio maana unapokuwa na ujamzito kwa nini tunaenda kliniki? Tunaenda kliniki ili uweze kuambiwa ni aina gani ya vyakula unatakiwa utumie na aina gani ya vipodozi utafiki kabisa kuvitumia. Yani ni vizuri unapokuwa mjamzito is better ukaacha kabisa kutumia vipodozi vya mbato sumu, ukaacha kabisa hata kuweka dawa kwenye nywele. Kwa sababu mtoto anapokuwa tumboni sana kwa ameunganika kile kitovu na cha mama yake. Sasa zile sumu ambazo unapaka zinaenda zinaingia kwenye matundu. Unajua tuna matundu tunaita ons. Sasa ile sumu inatembea mle, ile sumu ambayo haitaki kuna hiyo anaita zebaki sijui mercury kuna hydroquinine. Zile zote sio kitu kizuri kwa afya ya ngozi zetu. Kwa sasa mtoto anapokuwa anaumbika naye anapata zile sumu. Ndio maana unakuta watoto wengi sasa hivi wanazaliwa watoto ajabu sana, viungo havijatimia. Watoto wengi wanazaliwa sijui tayari wana kansa, wengi wanazaliwa tayari sijui wana sukari, wengine magonjwa kama yote. Yote hii ni mama anakuwa amemuumiza mtoto anapokuwa tumboni mwake. Kwa hiyo mtoto wangu mimi alivyozaliwa, alizaliwa na ngozi fulani ambayo haieleweki. Na mwisho wa siku mtoto akawa akinyonya maziwa yangu, anapata kitu unajua fungus, kuna vitu vyeupe mdomoni. Na kusha na watoto hivyo. Unaenda hospitali unamtibu. Mtoto wangu kila akitibiwa hamna kitu. Sasa ile fungus ikawa imeenda kama imeenda kutokea nyuma ya haja kubwa. Kwa mtoto akawa hata kunyonya hawezi. Nikaenda kwa daktari ananipa dawa hii, mwisho wa siku akasema hebu muite mume wako. Kwa hiyo alipomuita mume wangu ndo akafichua siri pale sasa daktari. Ngoja hapo tutakuja kuendelea. Jamani endelea kucheza mshiko tena kwa mpigo zaidi, kwa sababu tunahesabu siku. Leo ni tarehe 29 Riyama na Amina. Tumebakiza siku 3 au 4 Crown Athlete 0 kilometer iweze kukufikia we jirani ambaye unasikiliza sasa hivi na unacheza mshiko. Kwa hiyo ingia kwenye menyu yako ya malipo kama unatumia Airtel, Halotel, Tigo pamoja na Vodacom, chagua lipa bili, alafu chagua kuingiza namba ya kampuni ambayo ni 551551. Kumbukumbu namba ni namba 111 au neno mshiko. Kiasi ni shilingi 1000 tu. Shilingi 1000 yako itakuingiza kwenye draw kubwa hii ambayo inaenda kufanyika mwisho wa mwezi. Mbali na Crown Athlete kuna pikipiki, kuna friji, kuna smart TV na zawadi nyingine nyingi za kutosha. Lakini nikwambie tu kabla hatujafika huko kote mbali, sisi hapa tunayo 1050 kwenye saa yetu ya kwanza. Ndio. Saa ya pili pia tunayo 1050 nyingine. Na ya tatu pia tunayo 1050 nyingine. Na tuondoki nazo? Hatuondoki nazo. Na hii inaweza ikawa ni ya kwako wewe ambaye unasikiliza za muda huu. Unaipataje? Ni kwa kucheza mshiko tena na tena na tena. Kwa hiyo nitakuja kuitoa hapa kabla hatujamaliza saa yetu ya kwanza. Ehe, kwa daktari alikuwa anasubiri mume afike ndo atoboe. Ndo siri kafichuka pale. Kwa sababu hata na mimi mwenyewe sikuwa nafahamu kwamba mimi ndo nilio mletelezea changamoto zote hizo mtoto wangu. Kwa sababu mtoto sio kwamba alikuwa na fangasi tu za mdomoni, ila alikuwa anapata shida pia kwenye mgongo na kwenye shingo. Kwa sababu unajua unapovipaka vile vipodozi automatically unampaka mtoto pasipo wewe kufahamu. Kwa sababu mtoto anaponyonya si unamweka hapa kwenye mkono wako, kwa ile shingo inakuwa hapa inapata vile vipodozi. Na wakati mwingine umeketoa kanya kwenye maji kanalia uchajipaka mamikorogo yako, mtoto sasa mgongo wote ulikuwa unababuka kama kenge. Sasa daktari akamueleza mume wangu kwamba tatizo ili mtoto wako aweze kupona ni lazima mke wako aache kitu ambacho anakitumia.
mama unatumia nini? Nikaongea ukweli kwa sababu nahitaji mtoto wangu apone, mtoto anyonye, mtoto ni kulia, mtoto ni kulia, ni kuwasho mtoto, yani akijikuna vipele utafikiri sijui wakati huo kuna joto, kumbe wakati huo hata kuna baridi, lakini vipele vinatoka wapi kwa mtoto? Akaanatengeza kama mapunye, si mapunye, nini mnaita fungus, si fungus za kwenye mwili, mba ya imeni. Okay, dokta akamweleza mme wangu akapokea, akamwambia, akaniuliza kwamba sasa Dia, nini unapenda? Alikuta mpaka Dia, mimi nijua ulikula mkongoti. Hata kunigusa maskini ya Mungu ule baba. Sababu wakati mwingine naye alikuwa akikosa mafuta yake yameisha, anapaka ajui sasa kama mimi kuna mikorogo nimeweka. Kumbe hawa wanaume ambao sisi tunasema na wenyewe wanajichubua, pengine wanatumia bila kujua. Ajui. Kwa sababu tunapoweka tunachukua kopo jingine kabisa. Ndiyo. Wala sio lilo unalolijua wewe. Kwa sababu hatutaki pia wajue ni nini tunatumia. Tunaona baba kitaulo kimekolea, kumbe maskini una share dressing table na wife. Ndiyo. Labda mwingine anaweza kuwataja paka, si unalala naye. Unapolala naye umejipaka na hata vile vipodozi. Kwa hiyo mzee akaniambia chagua moja vipodozi au mimi. Wewe ungemchagua nani? Mume dada. Ah, mume. Nikasema sasa ni korogo, bye bye. Kurudi nyumbani. Mzee alichofanya yeye akanisaidia tu yeye kama yeye. Akaingia kwenye dressing table, akakusanya makorokoro yote yale, akatupa shoti. Hapo tena vimebebwa vile vinavyohusika na visivyohusika. Kama namuona. Sasa sikia utamu wake uliofuata hapo. So unajua unapacha viambato sumu. Ndio hicho nilichosema. Ndugu yangu, sio rahisi. Na ndio maana nimekuja kugundua watu wengi sio kwamba wanapenda kuwa vile, wameshaharibika na tamani atoke, lakini hajui anatokaje. Akiacha, ndugu yangu, ndugu yangu, mwili unawasha, mwili unachoma, unakuwa kitu kani, unajua, yani unajua viambato sumu ni uraibu, ni kama hao wafuta madawa ya kulevya, ni sawa na hao wanaokunywa pombe. Mtu apea anakunywa pombe sana, siku akinywa ana shake. Umeshaona kitu kama hicho? Hata kishika glass unaona kabisa mkono anatetemeka. Kwa hiyo inabidi aitafute bia ilipo. Kama anakunywa pombe kana inabidi aitafute ilipo. Kumbe anazidi kujimaliza salama. Hata wanaovuta madawa kulevya, asipovuta wanasema anaumia sana tumbo, yani unaona kabisa na sipanga vizuri anaenda kweli. Kwa hiyo vitu unatakiwa unaacha pole pole. Sasa mimi sikuacha pole pole. Mimi niliacha pop kwa sababu ya kuokoa pia afya ya mtoto wangu. Wewe siku tatu mimi kwa sifai. Ukiniangalia hivi unanikimbia, mimi ndo nakwambia. Ila ilinisaidia kwa sababu ni kitu ambacho daktari alizungumza na mume wangu. Ndio salama yangu. Lakini wallahi lazim angeniambia tu daktari kama daktari, kale katoto kangekoma mpaka kakome tena. Kalipona lakini. Of course kalipona. Nisingeweza kuacha kwa sababu gani? Ningeacha mume wangu, mimi ningemwambia hii ngozi inakuwa hivi kwa mbona umekuwa hivyo? Sijui kama unanielewa. Kuna kitu unakipata hapo? Kwa hiyo sikuogopa vile nilipoanza kuharibika kwa sababu mume wangu anajua kwamba daktari anamharibu mtoto na inabidi aache kwa ajili ya salama ya nani? Ya huyo mtoto. Kwa yule mtoto, mke wangu, sio daktari, mke wangu anamharibu mtoto. Anamharibu mtoto. Yes. Kwa hiyo mtoto akaanza kupona. Mtoto akapona kabisa mpaka kesho mimi sioni habari ya fungus ya nini, ila ngozi yake ni kama sijui nimemwachia shida. Asipopaka hivi podozi ambavyo navitengeneza, ngozi yake na attendi kuwa ngumu. Kwa hiyo ndani ya siku tatu mimi nikateseka sana. Hali ikawa tete, ngozi inauma na wacho, siwezi hata kutoka nje. Nikasema sasa mimi alaitoba nitafanya nini? Nini nipake mimi mtoto wa watu? Nikaingia sasa kwenye Google. Mimi si mtundu, mtoto wa mjini. Ndio. Kama nilianza kutengeneza mikologo ile, unajua nilikuwa sio kwamba nilikuwa natumia tu mikologo ile ambayo ina nani vile vikrimi vinavyouzwa. Nilikuwa natengeneza mkologo wangu mwenyewe mpaka maji ya betree. Ulikuwa ndo unaingia unaenda kuhugo unatafuta vitani. Ndio, nachukua zile jiki ukapake kwenye ngozi au maji. Mimi kuna siku nilisema nikaangalia maji jiki, mafuta ya nini ya transformer watu walikuwa naweka, dawa za mswaki. Kwa sababu niko nasema kama jiki inatakatisha nguo, kama ni doa liko hapo, ile doa linatoka, basi na mimi ngozi yangu itakuwa nzuri. Kwanza umezungumzia mtoto, vipi kuhusiana na mume wako, haikumuumiza kwa namna yoyote? Ndio niko naenda na huko. Nitaka kwanza kujua la kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nikarudi vizuri, lakini na mume wangu wakati nikiwa napaka niseme. Sema.
kwa faida ya wengine ya majirani wengine. Yes. Mm. Wow, wakati nikiwa napaka vile vipodozi, unajua tunapotumia vile vipodozi, kwanza huwa vinakimbia kwenda sehemu zenye maji maji. Ndio vinaenda pia kuleta shida kule. Kwa hiyo unakuta mtu anayetumia sana vipodozi vya patosumu anakuwa na tatizo la fungus. UTI chini huko, maisha magumu, mabaya yaendi vizuri. Sasa unapokutana pia na baba, kumbuka nimesema unapopaka kile kipodozi, baba naye unakuta anajipaka pasipo yeye kujua, kwa sababu unapaka kila kona. Kweli. Sasa yale mambo yanapokuwa yanagusa pale pia inaleta shida kwake. Ndio unakuta nguvu kidogo za wakina baba mambo yanakuwa kidogo hayako vizuri. Yote ni kwa sababu ya viambato sumu. Kwa hiyo wakati ule mimi nilikuwa si enjoy sana kiva, lakini siku alivyoacha mambo ni mazuri. Mpaka nilikuwa tunaenda kwa daktari na nasema, "Dokta, mimi nina shida gani?" Ndio nikaja kugundua kumbe ni viambato sumu. Kwa hiyo angalia hapo, unapotumia ipodozi viambato sumu, kozi ilimuaffect kwenye mfumo wake wa uzazi na nguvu. Yes. Kwa hiyo si athiriki mimi tu, na athirika mimi na mama kama ni mjamzito, naye mtoto. Kwa hiyo vitoto hivi hatuvikatili tu vikiwa vimeshazaliwa. Kwa sababu wengine wasema, "Oh, unamfanyia mtoto ukatili, unamsuka, unamtoboa, unamweka tato nini?" Tunavifanyia ukatili, watu wengi tunasahau kuanzia tumboni mwetu. Kule ndo tunakikatili hatari. Kwa hiyo mpaka kinatoka hivi, kitoto kinakuwa kishakuwa. Na ndio maana leo unakuta watoto wengi wana tatizo kubwa sana la hormone imbalance. Nilikuwa najaribu kuzungumza na daktari, kwa nini ile tatizo lipo, akasema viambato sumu vinachangia kwa kiasi kikubwa sana watoto hawa ambao wanazaliwa. Sasa sisi hatuna tabia ya kuwacheki watoto wetu afya wanapokuwa na umri fulani. Unashangaa tu mtoto tumbo, mtoto anakuwa na dalili kama mtoto wa kike anakuwa kama wa kiume anakuwa kama wa kike, lakini tatizo limeanzia huku chini tumboni mwetu. Kwa hiyo zile tatizo pia daktari anasema linarekebishika. Ukimwahi mtoto mapema, mtoto anarudi vizuri, anazitengeneza zile hormone balance zake, anapata dawa zake vizuri na maisha anarudi vizuri. Na mwanangu pia alipata hilo tatizo, lakini naye alishughulikiwa akawa vizuri na sasa hivi maisha ni mazuri. Kwa hiyo leo tutaona watoto wengi wana matatizo na ndio, lakini ukatili tumewafanyia sisi wazazi. Sasa elimu hii inatakiwa kwa sana, na ndio maana mimi naona leo naamua kujifunua, kuyaweka hayo mambo wazi kwa ajili ya faida kusaidia ya mtu mwingine. Hii inanifundisha kwamba kumbe sio harakati tu za kutaka kuwafurahisha wanaume, kumbe wakati mwingine kinatuponza ulimbukeni. Ndio. Ni ulimbukeni tu, unaona jambo fulani limekuwa hivi, ni kama vile unapoingia fashion mpya ama trend mpya, basi kila mtu anataka kufanya kwa sababu ya ulimbukeni, bila kuangalia madhara ya sasa pamoja na ya baadaye. Hiyo imenifundisha hivi. Kwa hiyo baadaye ukafanyaje sasa? Kwa nani? Kwa mzee, kwangu mimi? Wote. Sasa baada ya mimi kupata changamoto hiyo, nikawa sijui sasa nene natumia. Ndio nikaingia sasa mtandaoni, nikaanza kujifunza kule matunda yanaweza kufanya nini kwenye ngozi, sababu nilikuwa natafuta sasa kurudisha ngozi yangu irudi katika uasilia uliokuwa mwanzoni. Nikasoma asali inaweza kufanya nini, matunda mbalimbali yanaweza kufanya nini, nikaanza mkologo wangu na mimi wa kiasili sasa. Uko natumia vitu vya asili. Vitu vya asili. Nikachanganya hiki na kile na kile, nikaanza kupaka. Japo ilinichukua muda mrefu sana kurudi katika asili ambayo nilikuwa natakiwa mwanzo. Ila kilichonisaidia, sikuwa ule mweusi ti. Ndiyo. Na wala ngozi halikukua kama. Kwa sababu vipodozi vilikuwa vinasaidia kuilainisha ngozi. Kwa hiyo nilikuwa narudi katika weusi ule ambao nilikuwa nao, pasipo ngozi kukakama, pasipo ngozi kuharibika, pasipo ngozi kupata mipunye mipunye, miutango utango. Kwa hiyo nikaweza nikawa vizuri, na mwisho wa siku ndio nikaitumia changamoto yangu kama fursa kutengeneza hivi vipodozi na kuanza kutoa elimu mbalimbali kwa wenye masikio walionisikia wameelewa, na wao hawajanisikia bado wamebaki umomo kwenye uraibu wa viambato sumu. Kwa sasa hapa tukikwambia uwashauri wanawake ambao wanasikiliza, jirani zetu tuko nao jamvini, wamekaa wametulia tuli wanasikiliza hii simulizi na wanajifunza vitu vingi kutokana na kile ulichoki. Na wengine ni watumiaji wazuri wa hivi vipodozi pamoja na vitu vingine ambavyo kwa namna moja ama vingine vimekuwa vikiwaathiri. Inawezekana ni vipodozi ama inawezekana kuna mambo ambayo wanafanya na wapeleka hata kinyume na maadili ama vitu ambavyo wanaamini imani zao, lakini anafanya kwa sababu ya ulimbukeni. Ndio unaoshauri nini? Mimi nafikiri nimejifunua. Si ndio? Ndio. Na mwenye masikio amesikia. Asikie. Na siwezi kumlazimisha kumpush mtu
kwamba acha. Lakini pia unaweza elimu hii ambayo mimi nimeitoa na madhara ambayo mimi nimejiletea mwenyewe, nikamletea na mtoto wangu, nikamletea na mume wangu. Sasa mtu kama anaona kwamba na yeye hataki afike hapo mimi nilikofika, basi asikie elimu hii na achane na hivyo viambato sumu. Lakini kweli, mimi kwa ushauri wangu sasa, kwa yule ambaye bado hajafika pabaya na bado hana ujauzito, wewe anza tu kuacha taratibu. Chukua vipodozi hivi vya asili, vya Grace niseme hivyo. Endelea kuchanganya na hivi vipodozi vyako paka polepole, toka polepole, nenda polepole mpaka utajifika mahali unakuta kwamba unaacha na umeshaanza kuizoea sasa ile ngozi ambayo imerudi katika asili wako, na utakuwa salama. Na leo tutaokoka sana, tutaepukana na kansa, tutaepukana na mafigo, tutaepukana na magonjwa ya moyo, tutaepukana na makorokoro kibao. Kwa mfano kama mimi hapa nilipo, nimesahau tu kusema swala la macho. Hapa mimi macho yamekufa. Hiyo miwani uliyovaa si ya fashion hiyo? Hapana. Ni ya macho. Na macho haya nimeyasababisha mimi mwenyewe kwa kutumia viambato sumu. Hata hiyo hizi pua nilisababisha kutumia viambato sumu. Kwa sababu unajua mtu tunapoenda dukani, sijui tumelogwa na nani, tunapenda kutumia pua. Unanusa. Sasa inabidi yani hiyo muhimu. Na wakati hiyo ni silika ya wanyama nusa. Ananusa kitu alafu ndo. Sasa labda niwaulize na nyinyi, msinidanganye, mniambie ukweli. Kwa sababu hapa sisi tunataka kuponya watu. Tutakwambia. Hamjaje kutumia nyinyi kujaribu? Mimi nimewahi. Umewahi. Nimewahi, sitaki kuwa hata muongo. Vile podozo tunavyonusa. Sio mara ya kwanza. Nimewahi hivyo vya mambo ulimbukeni na nakuiga. Ndio. Na ilikuwa na rangi nzuri. Mbona bado nzuri? Mimi rangi yangu kwa chocolate, Mariam. Ulikuwa ukimtizama mzungu anafaza. Wanoni chocolate, yani chocolate ni ya nani kawaida ambayo huko kwenye weupe, haupo kwenye weusi. Hata ndugu zangu walikuwa wanapenda, marafiki zangu, ili ama una ngozi nzuri. Lakini mbona likajichubua kwa mweupe? Mweupe ndo fashion, na mimi najipa mamangu apendi. Karibu sasa ile nani. Mama apendi. Like any mearibu sikuwa hivi, Maria. Na wewe ilikuwa ulimbukeni au ulikuwa anza ulimbukeni na fashion? Hata Bwana Leo kipindi cha hayupo. Hata sema taone kitu kinang'aa pale. Hata ipo Bwana Leo kanikuta nina mabutu yangu. Ni kofi. Kanipenda hivyo hivyo mcharuko wake mwenyewe. Aka. Una baya. Mimi kujitengeneza kwanza siwezi. Ila ndio tunachokizungumzia, kuna ulimbukeni na ile fashion. Wenzako unaona wote upe na kweli kitu ambacho jamani nyie kwenye mitihani kina hadaa. Mtu unamuona kangara kapendeza, unataka uwe kama yeye. Na ni kweli mwanzo inakuhadaa. Utapendeza na kila mtu atakuuliza unapaka nini kaniambia napaka nini. Na tunapenda kuulizana maswali. Mimi kuna siku nimeenda saluni, nimekuta wanawake akaniambia walikuwa wamekaa kundi, akaniambia mwenzake umeona nataka rangi kama hii. Yaani kuanzia mguu mpaka hapa nachukua sabuni. Nachukua lotion na gandisha. Nachukua nini? Mimi mbona sipaki hata hiyo lotion, cream wala sabuni? Kwa hiyo tunadaika kwa vitu ambavyo kabisa na mtu mwingine anakuongopea. Anakuongopea. Atutoangi siri. Kabisa anakuongopea, anakuambia mimi natumia hiki na hiki ili akukomoe kwa babuki. Na wewe kwa sababu zuzuani unaenda unachukua vile vipodozi, unaenda unapaka. Subiri kinachotokea hapa. Champapure kinasubiri. Tumalize daktari Lizo, ulikuwa unamalizia dakika moja tu ili tuweze kutoa mshiko wetu. Basi mimi kwanza kichwa kinanikera, Dagres. Kuna hivi kama vimbamba vinakuwa kama vidude hivi vyeupe. Hivi. Ndio vilinifanya mpaka nikaache. Unaviona? Kama umeviona hivi udugu. Nikasema hivi vidude gani tena? Mbona vimekuwa hivi? Na hiyo ya michirize nosema. Nilitoka hapa. Lile kopo Mariamu nilitupa jipya linusu 70,000 nililirusha nyuma huko. Nikasema hai kitu gani? Siku moja nimepaka ya pili naona michirize na mimi sina gari likuwa. Nilitupa Mariamu. Kwa hiyo mwisho kabisa kwa dakika moja Dr. Eliza ili tuweze kutoa mshiko hapa. Majirani wanasubiri pesa, wanasubiri 1,050 wamecheza hawa. Ya ndio pale nilikuwa nasema kwamba kwa sababu tunatumia pua, kwa hiyo zile kemikali ambazo unazivuta. Ndio. Ukinusa hivi unasikia kama unapaliwa. Yaani kuna kitu fulani hivi unakipata. Sasa ile pia inaenda kuleta shida katika mfumo huu wa pua. Kwa hiyo mimi ndio hiyo nikapata operation, lakini mbaya zaidi unapopaka pia vinaingia kwenye macho.
Kwa hiyo macho alikuja akapata shida, yani akapata pressure macho. Kwa hiyo hapo Nonono napaka dawa asubuhi, mchana, jioni. Na kila wiki mbili natumia si chini ya 125,000. Na kila siku macho yanakufa pole pole. Pole pole. Daktari ananiambia, yani usipokazana hapa mama mwisho wa siku unakuja kuwa kipofu. Kwa hiyo hayo ni madhara makubwa sana, ni bora uumie mwili lakini usife macho. Kwa hiyo mimi nina shida kubwa ya namna hiyo. Wakati mwingine machozi yanatoka, machozi yanamwagika yenyewe. Na pia ile makope ambayo nilikuwa napata. Jamani nyinyi acheni tu. Kwa hiyo mimi ni shauri tu kwamba watu ambao wamesikia shuhuda yangu, kwa sababu shuhuda inajenga. Ni kweli. Shuhuda inaponya. Shuhuda inafungua. Sasa wewe kupitia shuhuda yangu, amua mwenyewe. Kabisa. Lakini cha msingi, cha mwisho, cha msingi mimi naamini kwamba kina mama wengi wanashindwa kutoka. Mimi ni muombe baba. Naweka elekezo ili kwa baba. Kwa sababu baba bila mimi pia nisingeweza kuacha viambato sumu. Kwa sababu mama anaogopa nikiacha viambato sumu, nikaanza kuharibika ngozi nikabadilika, huenda hata mume wangu akachukiwa na ile hali, akajikuta amegundua kwamba alioa eza mzee. Sasa baba, msaidie mwanamke wako kumtoa katika viambato sumu. Sawa, nilikuwa na wakati Dr. Eliza anaendelea kuzungumza na mimi, nilikuwa naangalia mshindi wetu hapa ambaye ameondoka na shilingi 1,050 kwa sababu kishacheza tu hela inaingia kwenye simu yako tuweze kuzungumza naye hapa. Mtumiaji wa Tigo huyu, tuweze kumsikia hapa, tuzungumze naye ili aweze kutuambia amecheza mara ngapi na vile ambavyo amefanikiwa. Na ndo tunakuwa tumelikunja jamvi, mwenye sikio jamani asikie. Mimi ndo nishasikia hivyo Mariam, sitaki nitamtafuta na Grace nipate hivyo vipodozi vyake vya asili. Sitaki tena. Mwenye bwanlio kanipenda hivi hivi. Sitaki. Sisi tunakushukuru Dr. Eliza, tumekunja jamvi.